wananchi ama ni msiko ya nani? Sawa, hawa wananchi wamechoka kila siku. Wanaamkia usiku na mchana kama wachambazi. Tunaomba utusaidie shamba ina title deed. Maamini wa Amos Kabra ajikufa yukabiti. Na kama unahitaji na kwa ofisi tukabiti. Tumelipa kila kitu. Tumebaki tu tusaidie na watu wakae kwa amani. Ndio ndio ombi letu na kile cha hawa mama na watoto na wengine. Muone hata hii barabara huwa anailima. Nafikiri umekuja kwa hii barabara muone vile imekaa. Huwa analima mpaka wanatufungia hapa ndani stop. Chana Mheshimiwa Kavala hii ni kwa sababu ni kwa vijana rasmi. Maana baada ya kumshuku wenzake walipoona wakamfahamia ilipofika. Naomba kama anasema hajulikani ipo kitu kwenye nani. Sawa, ina namba na kitu kile. Hatutaki hata ikae hapa. Tunaomba uende nayo ukifuata waulize ipatikana wapi. Hata tutaki. Ombi lingine ambalo tunaweka mheshimiwa, sisi na majirani wetu tunakaa na amani. Lakini unapofika mahali pale unaona wamekaa kwa mawe pale juu. Unapoona wamekaa kwa mawe pale juu, inaonyesha kwamba sasa kuna maaskari wanakuja hapa. Wewe uone tu maamko wamekaa kwa hiyo mama amkia asubuhi. Hapa tutakula. Swali ni kwamba nani huwa anafahamisha kile kinachotendeka kama hawaji. Shamba hili watu wamechangia pesa kutoka Uganda mpaka kwa Matibe. Hao ndio pesa wanachanga ukipea maaskari kukinyanyasa hapa. Tunaomba utusaidie maana hatuna uwezo. Hatuna uwezo kupigana hawa. Mheshimiwa Kavana, kwa niaba ya watu wote. Kwa niaba ya watu wote tuko mikono yako. Hatuna msaada hapa, hebu hakuna MC tangu 2018. Hakuna MC hapa. Awe mheshimiwa Fazu Wazwa, awe Chakali, hakuna mwenye amekanyaga wapi? Si barabara wanaunda barabara kupita chini kile barabara ya kuja huko hakuna mwenye anatengeneza. Ukiona barabara kupita hapa ende kambiona kapteka hakuna mwenye ametengeneza. Na iko barabara ya mkoloni ukija ni TRS inaonyesha barabara hii. Lakini hawezi kutengeneza kwa sababu tutafungua njia ukuja tuone. Lakini nashukuru leo umepita kwa kichaka kwa njia mbaya umetufikia. Kenya hili katika hii enzi ambayo tunaishi haitakani kuwa mwananchi wa kawaida, mwananchi wa Kenya anapigwa risasi na polisi na kuuawa. Na huyo mwananchi sio mhalifu. Hata kama ni mhalifu, sheria inasema kwamba anashikwa, anawekwa pingu, anapelekwa kule kwa station, si ndio? Ripoti inafanyika, wenye ushahidi wanatoa, anapeleka kotini. Ni koti inahukumu mtu. Hata hukumu ya kifo inaenda ikiondolewa katika katiba ya Kenya. Sasa haiwezi kuwa kwamba officer mmoja anakuja hapa alafu anapiga watu risasi. Hilo ni jambo ambalo halitakani kubalika katika taifa la Kenya. Na mimi nimekuwa kwa serikali miaka hii yote. 26 years nimekuwa nakaa na maskari. Mimi mwenyewe sio askari. Watu pili nilikuwa askari. Lakini nilikuwa DO, nikakuwa DC, nikakuwa county commissioner, nikakuwa PC. Na kadaka kamati ya usalama kuanzia pale kwa division, pale kwa district, pale kwa county, pale kwa province. Mimi nilikuwa na chair hiyo mkutano. Hakuna hata siku moja tulikaa chini tukaandika minutes ya kusema kwamba twende tufanye kazi mahali fulani na tupige watu risasi. Kila officer huwa anaambiwa mkienda mahali kuna wananchi mtumie mkuu restraint, mtumie restraint. Msifanye vitu excessive. Usiende kufanya kazi na hasira ni kama unatetea shamba lako. Na sisi ningependa hata rais asikie mambo kama haya. Hatuwezi kuwa katika taifa la Kenya ambayo watu bado wanakaa dikambirono, adikambiwaya, sio kambi gani? Kamtega, concentration camps. Zile ambayo mzungu alikuwa anaweka watu na kunyanyasia hapo, watu bado wanakaa kwenye hizo kambi. Ni jambo la aibu kubwa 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 sana kwamba tunapoteza maisha. Kwa sababu kuna mzozo kati ya corporation ya serikali ADC na wananchi ambao ni walipa ukodi wa Kenya. Haya mambo hayakubaliki kabisa, nene modern society hayakubaliki hata kidogo. Mimi ningependa kusii serikali kuu ile formula ambayo walitumia kule Eldoret
wakati wananchi kama nyinyi walikuwa na mzozo na DOD na jeshi, watu wamepigana hapo, watu wameangamizana hapo. Hata mimi nilikuwa resin nilienda pale, waziri Duala ameenda pale, imekubaliana kwamba wananchi wapatiwe shamba, ile nyingine baki kwa serikali. Mbona maneno sifanyike hapa? Haiwezi kuwa tu wananchi wanapelekana kotini na serikali, na serikali haiwezi kungojea kesi malizike kotini. Tuko na wakora wako hapa, unfortunately maofisa wetu wa usalama wenyewe. Wakati ya kulima mashamba, wanakuja wanaleta fujo, wanachokoza wananchi, au wenyewe wanalima mashamba. Wanaenda wanatafuta wakora, wakora wanakuja kuendesha mashamba hapa wanalima. Wakati mahindi inakuwa, hakuna mtu mambo ya shamba. Wakati ya kulima, fujo anakuja hapa. Wanatuua. Mimi niliongea na commandant wa GSU juzi. Na hata mwaka jana wakati waleta fujo niliongea na commandant wa GSU. GSU sio watu kwenda kuenforce hata kama kuna eviction order. Hiyo ni kazi ya polisi. Wale wanavaa blue. GSU wanakuja mambo ya mnakaa nyumba ni mbaya sana. Watu wanakaa maisha mabaya sana. Badala ya watu kusaidiwa, tunaendelea kuongeza taabu. Sasa serikali hii tunasaidiana, tunasema mambo ya affordable housing. Watu wanajengewa magorofa, wanajengewa nini? Sasa hiyo ni pia ni affordable housing. Ama ila affordable housing inajengewa nani? Sisi mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini. Ile hali ya maisha mahali tunalelea watoto wetu, ile mazingira ambayo ni mazuri. Na watu wetu, mimi sitaki mambo ya watu kuleta fujo hapa na kuleta mambo ya kikabila, siasa ya kikabila. Mimi nataka watu waende base wakae kwa amani. Kama kuna viongozi ambao wanaleta migawanyiko ya kikabila, hao watu washindwe kabisa. Ninaambia wengine kwamba mtoto akizaliwa huwa ajui kabila yake. Mtoto anafunzwa kabila yake na mama yake na baba yake. Wakati mnakaa kwa nyumba na kusema hawa ni wabaya, hawa ni wabaya, hawa ni wabaya, ama mnasengenya kabila fulani, mtoto anasikia hiyo maneno. Sio lazima mkalie jeu mwambie hawa ni wabaya. Wanasikia vile wanasema hawa watu wako hivi, hawa, na alafu anaanza kuwa na dhana ndani ya vichwa kwamba hawa watu ni maadui, hawa watu ni wabaya, wanaleta chuki ya kikabila. Na tuko na viongozi ambao kila siku ni kuongea mambo ya ukabila tu. Kabila hii. Hata wakileta maendeleo wanagawagawa, wanafinya wengine, wanafinya. Inakuwa ni ubaguzi kabisa. Na mimi kule kwa county, kila MCA, haijalishi ni nani wa chama gani, wote tunawapatia shilingi milioni 25. Mwaka jana tuliwapatia 30 milioni ya kufanya maendeleo. Mwaka huu tumeongeza 25 milioni. Hii mwaka moja na nusu ambayo nimekuwa kwa serikali nimepatia 55 milioni. Nataka kuwa hapa barabara, wametengeneza barabara, wamechimba maji, wameunda ECD, wamefanya namna gani? Hakuna namna gani? Sasa hiyo vitendo ya kugawanya wananchi ndio mimi sitaki. Maendeleo ikuje wananchi wote. Kile mimi nafanya kule nje, naangalia kila mali, pia hapa ende base mambo ifanyike sawa sawa. Tumeelewana? Na hapa wengine hakuna mambo sio papa ya nani, sio papa ya nani, hakuna hivi. Wewe kama umechaguliwa, wewe ni kiongozi wa kila mtu.